tumelazimika kuwaita waandishi wa habari ili muweze kutufikishia malalamiko yetu kwa mama yetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaamini Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, haufahamu hiki kilio chetu cha muda mrefu, zaidi ya miaka 6, ambapo tumekosa haki zetu tulizostahili kulipwa kutoka aliyekuwa mwajiri wetu, ikiwemo haki ya malipo ya kujikimu wakati tukisubiri kurudishwa maskani kwetu tulikotoka kwa muda wa miaka 4. Yaani tumesubiri hayo malipo kwa muda wa miaka 4, pamoja na haki ya malipo ya utumishi kwa kipindi chote cha utumishi wetu. Ni kwamba katika utumishi wetu hatukupewa haki yoyote ile. Mheshimiwa Rais, mama yetu, tumelazimika kutumia waandishi wa habari ili waweze kutufikishia kilio chetu kwako, tukiamini wewe ndiye mkombozi wetu wa kutuokoa na mateso tunayopitia kwa muda mrefu, kwa kuhangaika kwenye ofisi mbalimbali za wasaidizi wako bila kupata msaada zaidi ya kutupa majibu ambayo tunakosa haki zetu tulizostahili kupata. Kimsingi tulistahili kulipwa posho ya kujikimu huku tukisubiri kurudishwa makwetu pamoja na malipo ya utumishi wetu. Yaani kwa kipindi chote cha miaka yote hiyo 4 tukisubiri malipo, hatukuweza kupata malipo yetu. Jitihada tulizofanya baada ya kulipwa nje ya muda, tena kwa malipo pungufu, tulimwandikia mwajiri wetu ambaye ni mamlaka ya bandari kuomba stahiki ya posho ya kujikimu muda tukisubiri malipo ya kurudishwa makwetu. Mwajiri alitujibu na kukiri kurejeshewa tukisubiri malipo ya kurudishwa kwetu. Mwajiri alijibu na kukiri kuchelewesha kufanya malipo akisubiri maelekezo kutoka serikali, ofisi ya utumishi wa umma, kwa barua yenye kumbukumbu namba BA 533-01/A-74 ya tarehe 20 Oktoba 2022. Tunaambatanisha baada ya majibu hayo kwa makusudi tofauti tuliandikia barua Tume ya Utumishi wa Umma tukiomba haki zetu, ambako nako tulipata majibu ya tume ikituelekeza kupeleka malalamiko yetu kwa Katibu Mkuu Utumishi wa Umma kwa barua yenye kumbukumbu namba CAD 26-55-012-31-17 ya Januari 2023. Tunaambatanisha tulifanya hivyo kama tulivyoelekezwa na tume kumwandikia Katibu Mkuu Utumishi wa Umma. Tunasikitishwa na majibu ya Katibu Mkuu kwa kusema hatustahili kulipwa kwa sababu tulifukuzwa kazi kwa kosa la kujipatia ajira pasipokuwa na sifa stahiki, hali akijua sisi tuliombwa kuja kufanya kazi kutoka JKT na baadhi yetu tuliokuwa vibarua wa muda mrefu kuanzia miaka ya 93 na kuendelea, baadaye kupewa ajira bila kuangalia madai ya msingi au kisheria. Katibu Mkuu wa Utumishi alitujibu kwa barua yenye kumbukumbu namba CA 213-301-A-36 ya tarehe 10 mwezi wa kwanza 2025. Tunapatanisha katika jitihada za kuomba msaada wa kuomba haki yetu. Tuliandika barua kwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kuomba msaada wa utatuzi wa swala letu. Majibu ya awali kutoka kwa Katibu Mkuu kiongozi, ambayo kwa barua yake hiyo akikiri kwa kustahili kulipwa na alitoa vielelezo kutoka kwa mwajiri wetu
barua yenye kumbukumbu namba. Yaani katibu mkuu hapa alitaka vielelezo kutoka kwa mwajiri wetu ambayo inastahili kulipwa. Alitaka vielelezo kutoka kwa mwajiri wetu, barua yenye kumbukumbu namba aliyotupa katibu mkuu. Hiyo barua yenye kumbukumbu namba SB.91/048/04D/33 ya tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2024 na mpatanisho. Kwa masikitiko makubwa, mara baada ya kupeleka vielelezo tulipata majibu ya kwamba hatustahili kulipwa, kwani tayari tumeshalipwa, jambo ambalo tunaamini kwamba taarifa aliyopewa kutoka kwa mwajiri wetu sio sahihi, ya kwamba tumelipwa stahiki zetu zote. Tunalazimika kusema wasaidizi wako wanakuangusha au hawakusaidii kutenda haki kama vile wewe unavyotutendea wananchi wako. Mama, tunapongeza kwa kazi iliyotukuka kwa Watanzania. Tunaamini kupitia wewe mama yetu mpendwa utatusaidia kupata haki yetu. Mama, tumekuwa tunasikitishwa na haki inachofanywa na wasaidizi wako, ikiwa taasisi imeomba wafanyakazi kutoka taasisi nyingine kabla ya kupewa, walishapewa sifa zao na wao wakasema walete, tunawahitaji. Inakuwaje unakuja kumfukuza kazi kwa kumdhalilisha? Yaani kuna wafanyakazi waliombwa kutoka taasisi za majeshi. Kwa mfano, waliomba kutoka JKT kwa sifa. Wapo walioingia wakiwa darasa la 7 na wapo walioletewa wakiwa form 4, ambapo bandari iliwaomba kwa barua na iliwakubali kuwapokea kwa sifa hizo hizo. Baadaye bandari inageuka inasema ulijipatia ajira pasipo stahiki. Ajabu sana hii, ndugu waandishi wa habari, ni ajabu sana. Mtu uliyewaomba wewe mwenyewe na barua za kutuomba tunazo, tutampatanisha hapa. Baadaye mwajiri huyo huyo anawageuka watu waliowaomba kwa barua, anasema hawastahili. Umekaa nao miaka 10 ndio unakuja kugundua leo hawakustahili. Unamnyima haki yake. Mheshimiwa Rais, tunakuomba, tunapitia kipindi kigumu sana, kwani hadi hivi sasa bado tuko kwenye vituo vyetu vya kazi, kwani nauli tuliyopata ni ndogo kutokana na madeni ya kodi ya nyumba tulikuwa tumepangishiwa na bandari. Tulio wengi vitu vyetu vimeuzuiwa na wenye nyumba baada ya bandari kutolipa kodi zetu, tukisubiri kurudishwa makwetu. Yaani mwajiri alikuwa ametuajiri na kuna mkataba wa mwajiri kumlipia mfanyakazi kodi ya pango. Kwa kipindi chote hicho tumekaa tukisubiri malipo, vitu vyetu ndani ya nyumba vinazuiwa na wenye nyumba. Tunaishi upangaji kama ambavyo mwajiri kwa ametupangia. Mheshimiwa Rais, kwa waliotoka JKT wamefanya kazi kwa miaka 10 na waliokuwa vibarua muda mrefu na kupewa ajira ni zaidi ya miaka hiyo, inakuja kumfukuza kazi na kumlipa shilingi 3,200. Yaani kuna baadhi yetu siku wanaondolewa kazi wamelipwa 3,200. Na kwa kusubiri hiyo nauli, hiyo 3,200 ameisubiri kwa miaka 4. Unakuja kulipwa 3,200 kwa kuisubiri hiyo hiyo nauli ya shilingi 3,200 kwa miaka 4 unaisubiri. Alafu mtu akafanya kazi zaidi ya miaka 10, ukumbuke. Kwa mfano ninaye kijana hapa ambaye katoka JKT, Mr. Mzenga, anaweza kuelezea japo mafupi tu. Karibu na Mzenga. Awali ya yote, kwa niaba ya waanga wenzangu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi nzuri ya kutetea wanyonge. Tuna imani na kauli mbiu yake ya kazi na utu.
tunasonga mbele. Sisi tuliokuwa wafanyakazi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania, tunakuomba mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan utusaidie kupata haki yetu ambayo tumekuwa tunahangaikia kwa viongozi wa serikali ambao wamekuwa wanashindwa kutusaidia, tena ni viongozi wa ngazi ya juu. Mamlaka ya Bandari TPA iliomba askari kutoka JKT katika makambi ya JKT Mbulani na JKT Mlalakuwa mwaka 2009. Maombi ambao JKT walijibu kwamba kuna askari 81 ambao 28 kutoka Mbulani na 28 kutoka Mlalakuwa na 25 ni kidato cha 4. Mamlaka ya bandari wakajibu walete kwa barua hii hapa. Barua yenyewe ni hapa, hiyo ndio habari mtachukua. Kwa masikitiko, katika zoezi la uhakiki wa vyeti tulitakiwa kupeleka vyeti vya kidato cha 4 na mwajiri wetu. Tukamjibu hatuna hivyo vyeti, kwani hata ajira zetu tumeajiriwa ikifahamika ni darasa la 7. Hatimaye tarehe 15 mwezi wa 9 2018 tulipewa barua ya kufukuzwa kazi kwa kosa la kujipatia ajira pasipokuwa na sifa stahiki. Kwa upande wetu tunashangaa kosa kufukuzwa kazi kwa kusema tumejipatia ajira, wakati wao ndio waliotupata kwenye makambi ya JKT tuliokuwa tunafanya kazi. Tumeitumikia mamlaka bandari kwa miaka 10 hadi tunafukuzwa kazi muda wote wa ajira yangu, na ndani ya mikataba yetu ya ajira tulikuwa na kipengele cha 35% ya mishahara yetu tunalipwa kwa ajili ya kodi ya nyumba. Kwa masikitiko makubwa, baada ya kufukuzwa kazi na mamlaka ya bandari imetulipa malipo madogo. Mfano kama mimi Hamisi Mzenga nimelipwa 3200 tu. Ikiwa barua yake hapa, hii ya malipo yao. Nauli ya mimi na familia yangu, mshahara wa mwezi mmoja baada ya notisi na gharama za kufungasha mzigo nilikuwa 238,000. Jambo ambalo nimeshindwa kuelewa, hii pesa niliyopewa mbona haifanani na muda wangu wa utumishi na hata muda niliokaa kusubiri hayo malipo. Ombi, tunakuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utusaidie kupata stahiki zetu pamoja na pesa za kujikimu, huku tukisubiri kurudishwa maskani tulikotoka, kwani tumefanya kazi kwa uaminifu kwa zaidi ya miaka 10. Tumekuwa tukikutana na majibu ambayo kwa upande wa mamlaka ya bandari wanasema wametulipa malipo hayo kutoka na maelezo ya serikali, na malipo ya yenyewe ni kama 3200 kwa muda wote wa utumishi wangu au wetu kwa ujumla. Hivyo kupitia mama yetu mpendwa, na imani tutapata stahiki zetu kwa muda wote tuliofanya kazi, kwani sisi tuliombwa kuja kufanya kazi hapo ambayo tulifanya kwa uaminifu mkubwa, lakini ndio tulipo 3200. Mama yetu, wewe ndio tumaini yetu kwa sasa. Mwenyezi Mungu amlinde na kila jambo, amini. Kazi